up. Mr. Nicko, inakuaje? Uko chonjo eh? Tunaona mzee ushawasili. Sasa mpango ni upi bana? Sababu tunajua mwaka ni mpya. Sasa hii ni house of Rhumba. Sasa mafans wa expect ni nini ni wa expect ni nini 2024? 2024 kuna album mpya. Waitagea pale YouTube. Watagea YouTube. Wow. Karibu sana Kiembeni. Thank you. Yes. Okay, kwa ufupi tu uhusiano wako na Maima uko namna gani? Ni best yangu, unajua urafiki ni kitu maana sana. Rafiki yana ndio vitu kuzingatia sana. Wewe uko kwa hii game ya secular na most of wasanii wa secular huwa hawaungani. They don't show support. Lakini wewe tunaona umekuja ku show support kwa hiyo ni shida yao. Ndio. Wasanii kila mtu labda ana mambo yake. Mimi niko na yale ya. Sema kwa kangi la kwanza. Jamu kule azena. Gari ni kiamu. Gari ni kiatu. Gari ni kiatu.